Ukijitingisha wakati green light ndo ipo, unakufa. Kwa hiyo game linaendelea. Mchezesha game yuko bize. Kuna mzee mmoja ndo wa kwanza kanata. Watu wote wamenata, wote wako salama na green light. Anaeka mgongo. Mzee huyo huyo dingi yuko fiti. Peki yake ndo wa kwanza kusanuka. Ikiimba na tembe, watu wakaona huo na si tutembe. Huyo kajitingisha hapo hapo. Kuna dakika tano pale, zikiisha umekufa. Kapewa huyo kajitingisha. Mungu wangu, umekuja wapi huku jamani? We fara, usiangalie nyuma, simama. Ukiendelea kukaa hapo zaidi, muda wako utaisha na utakufa. Pindi ukijitingisha zaidi, unatakiwa ujitingishe pindi ambako hiyo green light inaimba. Usiangalie nyuma, nyanyuka utembee. Utakufa, nyanyuka. Huyo kaenda huyo. Huyo mwingine. We fara, angalia sekunde zinakata. Zikiisha hizo sekunde itakuwaje? Nyanyuka. Sasa ni kutembea na nyimbo unanata namna hiyo. Ina maana uko chuma inapolilia. Ni mtu kashauawa huko. Che, unakaguliwa mzee, ukijitingisha tu umeenda na maji. Nani huyo? Nimekusikia wewe. Ni ule ambao ulimwambia kaaba yuko nyuma yako hapa. Shelters mdogo ambao ulimpiga makofi. Unaonaje nife na wewe hapa? Sema sasa. Hata ujinga wewe. Tarishima pyeongshina. Hapa sasa. Nafikiri ni rahisi huyu kukua. Kamvuta. Kanata mzee, jamani kanata. Wewe. Chai ala checking ngoma live. Akaona bora nikarudi ni beti kule duniani, sio hapa. Yaani ndako na mtu anamshika mguu. Brother nisaidie. Brother. Brother nisaidie nakufa. Wewe unafanya nini wewe? Kufa na maisha yako. Brother. Nisaidie brother. Kaleka nyimbo mzene na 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 banina. Unaenda ukifanya mchezo. Dakika ni moja imebaki. Na hii dakika ikiisha hujavuka huo uwanja mnakufa wote. Kapigo risasi yule ya nyuma pale.